mahali ila mapenzi nilihisi yeye atakaye nifariji pasipo bahati yule niliyekuwa naamini mwisho wa siku ndiye akaja kunisali nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake akaanza kukoga maji hapa ya Tanganyika ya Bujumbura ndugu yangu na wewe ufikie mimi sasa inipitesha ndio hainifanyi kitu chochote ndio yani tunaona tu hewa zinapita yani najiamini huko yani naona tu hewa zinapita yani tu yani kishipa kitu hata hichi kishipa lolote. Wewe tu ni reflect nikisi hapa. Ndio. Kusi yako tu na ndio tunaacha. Ana hapa. Wazazi wanajua kila kitu. Baba mama kila kitu wanajua. Ndio kinachokupa ujasiri. Mimi nilikuwa nashangaa. Na wananisupport pia. Siku yangu siku ya leo bwana na ujasiri wa kusema kama ndio hivyo. Sasa wewe chenye kipo. Pamoja na wewe. Kawaida. Mimi sasa na chenye kiko ni ku pia nifika hapa tujue tunafanya aje. Ndio niweze kufanya nini kumpeka yule yangu. Yaani hapa cha kufanya familia cha mwanzo na kusupport. Alafu pia ule ni familia binamu yako. Sasa kama family na kusupport ni tuone tena shida? Kwa tunajichosha bure tunavunja vitu kama shida ni kujua wewe tunampeka aje. Ndio chenye pita sasa hapa tuzungumzie. Mama, wewe kama mwanamke umia mbinu zako, kama binti kumia mbinu mpaka, tunaishi naye wewe, umia mbinu zote, zote mpaka msahau yo, mwenye iko kule mbali, tunaishi naye mpaka karibu naye, pambana, pambania penzi lako. Ya bora zaidi, wazazi wanakusupport, mimi sioni shida sasa. Ushao. Angalia bialia pale kwa mama, ndio wazazi wanakupenda sana. Fanya vitu vyote. Kila ambacho taweza chochote kile fanya tu ujimradi fanya. Aboke ila sivioni. Kiu kweli sahi ukata sama ila sivioni. Kwa ule dada nilivyomuona kisha kwambi.
Salama. Mbona kwa mabiki yako? Kwa kweli hata na mimi sijui. Sababu tulipanga ratiba na Maya kama ndakuja kumuona leo. Toka saini niko hapa na hivi ni saa 10. Hajaja hata kuniona. Wala kunipokea wala chochote, sasa sijui. Wakati nimemuuliza mfanyakazi amesema yuko ndani. Sasa sielewi. Ni yuko naendelea. Mfanyakazi angamwambia yuko ndani. Lakini sielewi kuna nini. Nimejaribu kupiga simu haipiti, simu imezima. Kila nikituma mtu kumuita anasema anakuja. Nina matatizo naye. Hamna chochote na mimi sielewi. Sema nishaanza kuona kitu ndani yake. Kitu chenye akielekei pazuri. Ashaanza kuleta distance fulani yenye sijui inatoka wapi. Kama vile hana muda na mimi tena. Sasa mimi ningependelea uongee naye kuhusu hivi. Sababu nishaongea hata na mama kuhusu hivi. Ungeongea naye umuulize kuna nini, kama anitaki nijue. Lakini mimi ndabaki hapa. Yaani sijui chenye kina, hamna kitu chenye naweza kunitoa kwa Maya. Kwa hiyo kama ana tatizo aje tuongee, tutatue, tuendelee kama kawaida. Lakini tabia yenye ameanza naona sio nzuri. Kweli atiomba na kia mfungu mzuri, maneno yako na kia mfungu sana. Mimi najiandaa kujua nafasi yako kama mwanaume. Naishi na kuna matatizo. Kwa sababu asili tumeona mwanamke ambaye mko na mtu sawa na kadhalika, alafu naona watoto na kadhalika. Mara nyingi sana mtanaga na kwa mita taka kubadilisha badilisha mawazo. Ni kweli. Mara nyingi kuna mwanamke uko na yeye mfumo na kadhalika na nini, afu leo na badilika. Yeye anakuwa na maana kwamba anakuwa ameshabadilisha mawazo. Kwa sababu ni wewe mtaamua kunyoa na kushikora kwa Kwa mimi kunyoa sio option. Tasuka mpaka mwisho. Kwangu mimi kumwacha bora azike shati. Shati ya Mungu. Basi ni kama shati tazikwa. Na kwa hii hali ninavyoiona. Lakini anyway, acha ndio nilikwambia na msilize tatizo, wenda na tatizo, wenda sijui unajua huzu kasikia upande mmoja, leo sikia upande mwingine. Shida ni nini? Hasa masuala ya hukumu na kuja na kaa hapa masuala ya usio staarabu, si jambo lizuri. Mtu kama mtake unaambia kinavyoubaga na mimi namalizana. Kisi katikaomba kwanza kusumbuana, tani mimi sikuwa kusumbuana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wewe ungeondoka. Sasa unaona kama hivi mama yake unaweza kuna sana baada ya hisa hiyo ni shida. Kwa hiyo ndio basi tunaweza kuongea naye nisikie na sasa. Chini kinauma ni kwamba sina hata njia ya kumwaga. Nimekuja imeshinda siku nzima sijamuongelesha, simu imezima. I see. Basi ona basi sio basi ndio ni mtazame. Alafu inauma shukrani. Maya binamu yangu, kwa nini uje hapa sasa? Angalia gisi ulivyo hivi, hata ile sura yako ya kupendeza. Una tatizo gani? Niambie. Mimi binamu yako niko hapa. Una tatizo gani Maya? Huu ni muda wako wa kukaa ndani unatawa Maya. Unakuja dukani saa hizi kwenye jua likali kama hili. Kweli Maya? Una tatizo gani? Kuna kitu muhimu ambacho kimeleta hapa. Maya, kitu muhimu gani? Kwa nini usingenipigia simu nikakuletea nacho lakini? Kweli wala sio bora kuongelesha kwenye simu. Haya, niambie kitu gani muhimu hicho ambacho tunachaka kimekuleta hapa saa hizi? Ah,
kufanya kwanza mbele ya yote ambayo sikuelewi vibaya nitacho kuanzia kuchukulia vizuri. Yaani kiufupi, moyo wangu una kitu nimeweka siku nyingi sana. Kiukweli Binyamini, I love you. Subhanallah. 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 Maya. Maya. Maya, hivi unaongea au kuna jini ambayo umekupanda kichwani? Hivi unaelewa wakati ambao umwe moyo? Aidha unaelewa mimi ni nani kwako? Naelewa kila kitu, lakini naomba mimi nielewe. Sio mimi ni moyo wala sio maigizo, hiyo ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Sikilize nikwambie Mara. Hiyo ni ibilisi. Sio moyo wala nini. Kwa sababu wewe unamchumba na amesha kutolea kishikao chumi na mnatarajia kuoana. Alafu unaambia moyo, moyo upi huyu? Hiyo ni ibilisi ambayo imekuvaa. Ndio nimekufuata najua kama niko na mchumba. Lakini nani sio mimi mchumba mwenyewe kwa sababu sina hisia naye zozote zile kwa sasa. Maya nisikizeni nikwambie. Kaa ukijua ya kwamba mimi sina hisia na wewe. Nina mtu ninayempenda. Nina mchumba wangu ninampenda na nimeshamwaahidi kwamba mimi na yeye ni mpaka kifo. Ndicho ambacho kitakuja kututenganisha. Kwa hiyo mwazo la kusema ngo wewe na Binyamini fucha kwenye akili yako. Sawa kama na mchumba, lakini kumbuka na mimi na mchumba, lakini hayo yote nimeacha. Tena najua kama tulikuwa karibuni kwa wale. Lakini yote nimeacha kwa sababu nakupenda. Mimi sio mimi ni moyo ndo nafanya ya yote. Maya nisikilize nikwambie. Mapenzi ya mimi na wewe hayatowezekana. Hilo futa kwenye akili yako, futa kabisa, futa. Sijui umenielewa? Kukuelewa, kuelewa, lakini hiyo haingii kwa sababu na mimi moyo sio. Itaingia Maya, Maya itaingia. Na ni lazima uingize iingie. Wewe kesho kutwa hapo unakuja kuwa mke wa mtu. Sawa? Maya sitaki uniletee, sitaki uniweke kwenye matatizo. Maya sitaki uniweke kwenye mitihani. Najua nyinyi wanawake ni maibilisi zaidi ya maibilisi. Sasa kwa hiyo mama, naomba, naomba, naomba mama, niko chini ya miguu yako. Maya niko chini ya miguu yako, usiniweke kwenye matatizo. Sitaki kugombana na watu. Maya sitaki kugombana na mjomba wangu. Maya sitaki kugombana na shangazi yangu Maya. Maya usiniletee matatizo. Hilo, hicho kitu ambacho umekitamka hapa kwa huyu muda, kisiendi kwenye sehemu yoyote hivi. Kiishie hemo, kifute kwenye moyo wako na kwenye akili yako. Mimi ni kaka yako. Sawa Maya? Maya umenielewa? Hata kama kwa sema eti ni bilisi nini, mbele ya kuja hapa mbele yako kueleza kitu. Nina siku nyingi sana kiko moyoni mwangu, najaribu kujitoa. Najaribu kujitoa hivyo lakini nashindikana. Nilikuwa nampenda mpenzi wangu lakini kwa sasa hamna kitu chochote kile. Moyo wangu hauwezi chochote isipokuwa wewe. Maya. Alafu yeye unasema eti wanawake ni maibilisi. Ina maana na yeye mchumba wako naye sema sijui mchumba wako naye ni ibilisi. Mama yangu mzazi ni ibilisi. Mama yako ni ibilisi ambaye shangazi yangu. Nisikize nikwambie Maya. Umenielewa ndivyo sivyo. Sawa? Mimi nimemaanisha hivi. Mwanamke ambaye ataenda kwenye maasi. Mwanamke ambaye atafanya jambo ambalo linamsilikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyo ndio ibilisi. Sawa, sijamaanisha kwamba wanawake wote ni maibilisi, hapana. Kama wewe hapa, ibilisi ameshakutawala, umeshavaa uhusika wa ibilisi. Sijui hapo umenielewa, sawa? Kwa hiyo, hilo doa la ibilisi likutoke yemu. Toka huko uliko. Ulikuwa kwenye njia ya kheri, unaacha njia ya kheri, unafuata njia ya shari. Hauoni kama hicho ni kitendo cha ibilisi? Kwani sasa kumpenda mtu ni uibilisi na ni shari? Mtu haruhusiwi kumpenda mtu. Sio mimi nishakwambia ni moyo. Laiti ingekuwa ni mimi na uwezekano wa kutoa ningekufuta kwenye mwangu, lakini imeshindikana. Maya, kumpenda mtu sio dhambi wala sio kosa. Lakini kosa ni pale ambapo utamwacha anayekupenda ukampenda si kupenda. Hilo ndio kosa. Maya, mimi sikupendi. Nina mtu ambaye ninayempenda. Maya, kwa mwelewa basi. Kwani usimpende anayekupenda? Tatizo unayosema na mimi simpendi wala sina kafika naye. Maya, naomba uende nyumbani. Sawa. Mimi nimeshakwambia mapenzi ya mimi na wewe hayawezekani, Maya, hayawezekani.
Naomba wache kuniharibia mudi ya kazi bana. Nina mambo mengi ya kufanya. Angalia tu umeacha tuko tunaongelea mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na muhimu kwenye kazi. Hasa yeye amenileta. Naomba uende nyumbani. Unasema ni ya kipuuzi kwa sababu sio wewe au jina hivyo umeo kwenye moyo wangu mimi. Ila kwa sababu mimi ndo napenda ndo najua kama sio ya kipuuzi. Ila hamna shida mimi napenda ila najua kama kila kitu kitawezekana. Nashukuru. Naam. Bwana Binyamin. Naam. Vipi na hali? Salama alhamdulillah. Na imani shughuli zinakwenda vizuri. Alhamdulillah kama tulivyopanga, mambo yanaenda vizuri alhamdulillah. Mipo wangu kwanza kabla hatuko na samahani. Ah, usijali anko. Haina haja kuomba samahani. Hapa na ni jambo bwana nataka nilikwambie. Ndio ndio. Yawezekana ukajichukulia ndivyo sivyo. Lakini kiukweli baada ya kuchekecha na kadhalika nilivotombea siku ile mambo yako yale na nikaangalia sasa na binamu yako Maya hapa na kadhalika nikaa vile nateseka sana. Sasa mimi nikasema kwa nini yanko bana usipindui mambo pindua mambo uchukua binamu yako Maya tukufanyie kila kitu wewe kwa hata na huyo mwingine tungekufanyia kila kitu lakini sasa una hali jinsi ilivyo kwa sasa unaonaje bwana uchukue binamu yako bwana tanisamee kabisa kuzungumza hili unajua mimi hata mimi nakuwa mtu ambaye napenda mtu afuate hisia zake lakini wakati mwingine tunaambiwa katika dunia tu na huruma Maya hali hanyui mtoto hivi anaanza kufanana atasema ni kaskeleti najua anko. Unajua kwenye misingi ambayo umetolea hasa mimi na Maya ndio Maya ninamchukulia kama dada yangu. Sasa mnaweza niambia kwamba nimuoe kikweli na kwa ni kitu ambacho hakiwezekani anko. Unajua mimi nakuheshimu sana anko wangu. Nakuheshimu sana na siwezi nikapingana na wewe. Lakini fahamu ya kwamba mimi kuna mtu ambaye ninayempenda anko. Kuna mtu ambaye ninampenda na nilishamwaahidi ahadi kemkem nyingi sana, nyingi kibao. Unaona? Sasa wewe unajua kwanza kuvunja ahadi ni kitu kigumu sana kwangu. Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo inabidi kwanza tutimize ahadi. Alafu Maya yuko na mtu ambaye anayempenda na ndio kitu ambacho kilikuwepo hapa. Sikiaje vipi kivunjika lakini anko? Unajua mimi mwenyewe bado kwa sasa ndio ninashangaa. Lakini sasa bwana Binyamin sawa. Sasa kama labda umemchukulia kama dada yako. Hii si dada yako huyu. Dini na kuruhusu kumooa. Umeelewa vizuri? Sababu huyu ni binamu yako. Sawa. Kwa hiyo dini bado na nafasi unaweza kumuua nani binamu yako huyu. Alafu na lingine tena. Kila jambo lina dharura. Ikiwa masuala ya swaumu yana dharura zake. Mtu ukiwa safarini, ukiwa umeumwa, basi unaweza ukala, tunaambiwa hivyo. Itakuwa masuala ya mapenzi. Masuala ya mapenzi sawa umemwaahidi lakini kuna dharura imetokea, dharura nzito sana. Sasa hivi utafurahi binamu yako usikie labda akajitupa barabarani huko kwa kagongwa na gari au kakapatia sumu kanywa kafa. Sio mapenzi, wakati mwingine mapenzi ni hatari ni vijana. Kuna watu wengine wakipenda shekhe wanakuwa kama wendo wazimu. Utamsikia sijui kajinyonga, mwingine kajipatia sumu. Si mimi fulani wa mzee Faraji juzi hapa. Kachipa sumu kana sika kutu mzika juzi sisi hapa. Kisa na mkasa iti mapenzi. Lakini, sasa kila jambo bwana Binyamin lina dharura yake bwana. Lakini anko. Usikadhani tu umeahidi. Sawa mimi nasikia umemwahidi kweli. Nasikia kabisa lazima mtu heshimishe ahadi. Lakini pia kuna dharura ya. Tunaambiwa hata sisi wengine tumeambiwa kwamba kula nyama ya nguruwe ni haramu. Lakini kuna sehemu nyingine ukifika kukosa nyama, unatakana kudokoa kidogo katika nani ile njaa ili usife na njaa. Hasa ndio dhambi yenyewe imefikia sasa. Maya binamu yako. Anko mimi nakuelewa. Tena mimi nakuelewa kiundani zaidi yani. Ile inabidi na wewe unielewe upande wangu mimi. Nakuelewa 100%. Mimi kumuoa kweli. Sasa vipi nitamuoa mtu ambaye simpenda anko lakini sasa sio mpenda aje kwani? Yupo naye mpenda anko. Yupo naye mpenda na nafsi furaha yangu ipo kwake.
Sasa kwa hivyo nataka unaambia kweli Maya wewe umpendi wewe kweli. Wewe Maya umpendi. Mimi sina mapenzi naye. Unamchukia? Simchukii ila namchukulia kama dada yangu, mama yangu ni ndugu yangu. Ila mapenzi yangu yako kwa mtu mwingine yako. Sikiliza bwana Benjamin. Mimi siwezi kulazimisha katika haya. Lakini nachosema nini? Wewe nenda ujifikiri. Katuliza akili zako sehemu, jifikiri mara mbili mbili, mambo vipi? Wenda wewe mambo yakabadilika bwana. Eh, tafadhali. Nenda ujifikiri, kae jifikiri. Vipi? Unashika maamuzi yapi? Ila utakacho ambacho nitaenda kuelewa tu. Mimi siwezi kukulazimisha katika jambo ambalo hulitaki. Mimi nakuona kuna nakupatia tu fikra, nakupatia tu ushauri wa bure, basi wewe nenda ukae ujifikirie. Kisikia sawa basi utaniambia. Sawa, mimi nitajifikiria lakini ndo uongee na Maya. Ajaribu basi kunisawa, ampende mimi. Maya nimeshaongea naye mpaka vumbi zinaruka. Kama mimi nilifikia kuita wewe ni kwa sababu Maya wangu nimeshaongea naye mpaka vumbi zinaruka. Mama yake kishaongea naye vumbi zimeruka. Kwa hiyo masuala ya hisia, sisi hisia kweli hisia hatuzimiliki, hakuna anayezimiliki. Na hisia zingine zinakujaga za maajabu ajabu. Sasa ndio hivyo, jifikiri. Kajifikiri kabisa kwa taratibu, jifikiri kwa makini sana. Lakini mimi mambo yanasababisha tunatoka kwenye mudi wa kufanya kazi. Unajua mimi nilikuahidi mambo mengi sana. Kwenye kazi, kwenye kazi wewe fanya yote lakini kazi bwana endelee hivyo. Fanya yote lakini kazi ibaki vile vile. Sawa hapo. Mimi nasikia sipo sawa, acha nikapumzike ndani. Sawa, nasikia hata kichwa kinaniuma yani. Basi pole sana bwana. Wewe nenda tu. Chukulia tu hizi, chukulia simple wako. Sawa, sawa, sawa. Shika maamuzi bwana nikupe chombo. Naam. Lakini pamoja yote jamani. Nzito isikie hivyo hivyo shekhe. Isikie hivyo hivyo. Akabinti kama naku na kinyume sijui kama kama. Sijui kama kama isikuwa na nini akakabinti kama kwa. Kata kuniaibisha tu. Kuniaibisha. Mama yake huyu anataka wewe oh, tusikie tumsapoti mtoto msapoti mtoto. Mambo gani haya? Nenda kashika zangu ta safari hata miezi mitatu mimi kanda zangu huko umra huko. Maya. Leo kuna shida gani? Natizama msimu yangu nakutana apele 20 umenipigia umenipigia. Kuna kitu gani? Unalipia? Usalama upo wa kutosha? Vinyamini mmeungana, kuna nini hapa yaani kwa usalama huo? Nataka tutoke hapa mimi na wewe mkumsumbuki. Ndio, nipeleke kwa nataka kuniuzia kazawadi kwa Sioni na ndo nilikuwa nataka kuelekea. Ehe. Ndio usikilize sasa. Unipeleke kwa una ule binti anayemsumbua. Ndio. Uko kijijini huko. Eh. Kama ule ndani. Nataka unipeleke. Nataka nikaona hata pe anaishi. Ndoje nimepitia hapa twende hata sasa hivi twende. Na usalama, lakini usalama upo na tafuta binti ya watu upo. Twende chini pele. Hamna shida, unajua wewe ni jamaa yangu, siwezi kukatalia kitu ila kwa sasa walikuwa wamenituma nipeleke mtu kwa Sioni hapo. Sioni, nataka twende sasa hivi, kesho au kesho kutu. Kama napeleka vitu, hamna shida hata kesho ila uje mapema. Ngoja sasa nikuoneshe. Mimi napeleka vitu kwa Sioni. Narudi hapa hapa. Sasa hivi mkamida, wewe nipe dakika 35-40 hivi, juu naenda na taxi. Chasiki. Tena kuja nikuchukue twende. Sawa, nashika kusubiri. Eh, usiniangushe. Acha sasa ni wahi, siwezi kuangusha. Wewe ni rafiki yangu na vijua. Ai. Watu wengine wakipenda sheikh walikuwa kama ndo wazimu. Eh, hey, utamsikia sijui kajinyonga. Mimi nikajipatia sumu. Si mimi binti fulani wa mzee Faraji juzi hapa. Kachipa sumu, kana sika kutoa muziki juzi juzi sisi hapa. Kisa na mkasa kitu mapenzi, kitu mapenzi. Sasa hivi utafurahi binamu yako
usikie eh? Labda akajitupa barabarani huko akagongwa na gari au kakapatia sumu kanywa kafa. Sio mapenzi, wakati mwingine mapenzi ni hatari, ni vijana. Mimi nakuahidi, sina hadi yangu inayaji imetoka moyoni na akilini mwangu akili imetulia sana. Sawa, ninakuahidi kwa jinsi ninavyokupenda na ninavyokuheshimu na ninavyojiheshimu mimi, nakuahidi baada ya miezi kadhaa nitarudi ili nije nikamilishe mambo ya ndoa, ili tuishi pamoja, nikuchukue tena tukapa pamoja mjini. Mazani itakuwa nimeshazoea biashara za mjomba huku na huku, na wewe utafanya kuchukua tukae pamoja dukani, tuanze kutunza kupeleke maisha yetu mbele. Amuzi bana nikupe chambo.